Siku moja nilipigiwa simu. Ilikuwa simu ya mwaliko. Kwamba Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee. Uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika wimbo kaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka ijetolewa. Mungu nakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia nakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu akufai tena, yeye alijibu nimempenda toa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huo. Sijawahi ona upendo kama huo. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo. Hauonekani kwenye raha, uthibitika wakati wa shida. Uthibitika wakati wa shida. Upendo uthibitika kwa matendo kuliko kwa wingi wa maneno. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wana faraja na nyimbo na zawadi kede kede, wanaridhishwa na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, wa raha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wangekukimbia, tena aweze kukufichia aibu. Wakati wengine kikawaida wangekutangaza. Yule ambaye apendi kuona unaribikiwa, hata mkikosana apendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo. Hauonekani kwenye raha, uthibitika wakati wa shida. Uthibitika wakati wa shida. Shida.